Hi, there we go. Tunaendelea. Tumeshasoma font hapa sehemu ya juu, tunakuja sehemu ya chini. Hii sehemu ya chini inaanza na herufi. Kuna B maana yake bold, kuna I maana yake italic, na kuna U maana yake underline. Tuanze na hivi vitu viwili. Bold maana yake nini? Tukianza na hapa, word bold maana yake nini? Tukija hapa kwenye nani tukamaki hii sehemu, tukabonyeza B au ukibonyeza control B, okay, control B una bold neno, yani linakuwa na nyama nyingi, okay? Tunasema hivyo ya nyama nyingi. So ukitaka kubold kama ni kitu cha habari au ni nini, you come to B. Then unaona hapa koza yetu iko hapa, ndio maana unaona B iko ina nini? Tuseme ina kivuli hapa, yani kwamba iko marked. Lakini nikitoka hapo unaona kabisa kwamba inaonyesha kabisa kwamba this haina chochote. So kwenye B hapo tayari. Kwa hata kama nikimaki hapa unaona kabisa inakuja B hapa. Hizi nani zote naweza nikazi access kwenye simple way hapo kwa nikimaki hapa. Tukifuata hii inayofuata inaitwa italics. Italics ni maneno ambayo yamelala namna hii, okay? Yamelala. Unajua zile miandiko yetu ile ya darasani ile unalaza kalamu, yani unaelewa. Sasa so na hapa ipo unaweza ukatumia kufanya emphasizes kwenye document yako, labda unachagua labda neno mimi ukalifanyia emphasizes ya labda kuonesha kwamba this neno ni kidogo nani, unaweza ukafanya italic likalala, okay? Au ukafanya yote yakalala. Ukibonyeza I yote haya yanalala, yanakuwa yamelala namna hii. So ni wewe tu unavyotaka kufanya jinsi iwe, okay? Na hapo unaona kwa sababu iko hivi, ndio maana kwa sababu koza yetu iko hapa, lakini tukitoa koza tukaweka pembeni hapa, unaona kabisa kwamba inakuonesha kabisa. Kwa hiyo ukitaka kuonesha kujua kitu tu, ukiweka koza namna hii, wewe angalia hapa, unaona details zote za hii sehemu ambayo ilivyo. Tukija hapa kuna underline word ambayo ni U, maana kifupi chake underline word. Kwenye underline hapa sasa kuna drop down menu, kuna underline ya different underlines, yani mistari tofauti, okay? Tukibonyeza hiki drop down menu hapa tunakuta mistari tofauti. Ukiangalia hapa kuna mstari wa namna hii, kuna mstari huu, kuna mstari huu, kuna mstari huu, mpaka hapa kuna more color, unaweza ukachagua color ya huo mstari unaotaka kuweka, okay? Ukija hapa ukibonyeza underline color, inakuja color hapa, unaweza ukachagua color au ukaja ukabonyeza more color tena hapa pia ukachagua tena color zaidi. Lakini kwa hapa kwa mfano labda uchague nyekundu au uchague hii hapa. Kwa hiyo hapa tukisema tu underline, mstari wetu utakuwa na ile color. Unakumbuka kwamba mstari wetu utakuwa na color ya namna hiyo, okay? Ya hii hapa. Kwa hiyo tukija hapa tukasema tu underline, tukabonyeza I, unaona mstari wetu kabisa ni color fulani. Tuna underline, yani kwamba tunapiga mstari chini. Kwa hiyo unaweza uka underline jinsi wewe mstari unaotaka, labda huu mkubwa, au unaweza ukaja hapa ukashusha chini ukaweka hivi namna hii, au ukashusha hapa chini ukaja kwenye more underlines, ukabonyeza more underlines, ukaja hapa ukaselect ukachagua underlines, umeona? Ukichagua inakuwa namna hiyo, inakuonesha nani, ukiklik okay ina pia hapa. Ukija hapa pia ukaweka none, ukiweka none inamaanisha kwamba hautaji underline yoyote, okay? Nadhani kwenye underline hapa tuko sawa kabisa. Jinsi ya kuunderline ndio hivyo, na ukitaka kutoa unabonyeza none, lakini kwa ajili ya kufundishia na iacha kama kawaida, na iacha hivyo jinsi ya kuunderline. Hapa kuna neno limeandikwa strike through. Strike through ni nini? Strike through ni maneno ambayo ni kama vile yamefutwa, kama mfano uliopo hapa kuna AB ambayo imeandikwa strike through. Yani AB inaonyesha kwamba imefutwa, mstari umepigwa hivi cross. So ukitaka kufanya kitu kama hiyo una mark, kisha mark then una click sehemu, unakuwa umefuta huu mstari, unakuwa umeufuta kama unavyoonekana hapo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hizi nani zinakuwa zinatofautiana kulingana na properties zake. Haya, tunafuata kuna x ambayo ina 2 chini na kuna x ambayo ina 2 juu. X yenye 2 chini maana yake inamaanisha ni base. Kwa wale waliosoma hesabu wanajua 10 base ngapi, logarithm, vitu kama hivyo vinaonyesha kabisa kwamba ni base. Base yani herufi ambayo inakaa chini. Kwa mfano tukitaka kuandika oxygen, herufi ya oxygen, tuseme oxygen symbol, tuseme oxygen symbol
lazima tutumie hapa. Kwa hiyo ukija hapa, unachotakiwa kufanya wewe unakuja unaweka mouse koza yako hapo, then unabonyeza hii, unakuja una mark namna hiyo, unabonyeza hicho kijitu. Ukibonyeza hicho kijitu inamaanisha kwamba hii tayari imekuwa base. So ukitaka kuandika kitu chochote ambacho kiko over au under something, kwa mfano hapa ninabonyeza hii hapa x ikiwa marked, then inaandika chochote hapa mbele. So nataka niandike oxygen, kwa nitaandika 2 hapa, utaona kimbili kilipokaa. Okay, nadhani umeona labda niandike chlorine, chlorine no. Sasa kuna issue moja hapa. Ukishaweka kitu unachokihitaji, hakikisha huku unanimaki hiki kivuli ili effect itoke, uendelee kuandika kawaida. Ila ukiendelea kuandika hapa, maneno yote yatakuwa yanakaa kwa chini, yatakuwa yote yako katika base. Okay, yako katika base. Kwa hiyo unachotaka kufanya unapiga nani, alafu then unaitoa hii kitu. Ukishaitoa hii kitu, labda useme unataka kuandika labda chlorine, unaandika chlorine, then unaibonyeza. Sasa hii hapa unabonyeza zako 2 hapo chlorine. Kwa hiyo unaona herufi zote unaweza kaandika huko ndani bila hata matatizo kabisa. So kinyume chake ni hii hapa, ambayo inakuta ina base ya juu, ina kipeo, tuseme kipeo, sijui ni kipeo so mathematics, kipeo. Kwa hiyo ukija na yenyewe ni hivyo, unaweka namna hii hapa, una click hichi sehemu, ukibonyeza inamaanisha kwamba ukibonyeza 2 inamaanisha kwamba hii 2 inakuwa juu ya herufi au juu ya namba. Kwa hiyo just so hizi ndio zinazofanya kazi. By the way, lazima uzijue, kwa sababu unaweza ukapata neno ambalo liko katika hali kama hii, so utahitaji kutumia hapa. Tunachokifuata hapa sasa hivi ni text effect and typography. Text effect zinakuaje? Ukibonyeza hapa, ukikuta kuna kivitu, ujue kwamba ndani yake kuna bunch of things nyingi. Ukibonyeza hapa unakuta vitu vingi sana. Typography inamaanisha nini? Typography inamaanisha kwamba ni muandiko, yani the way muandiko unavyokuwa. Okay, wakisema typography and text formatting or text effects, kuna muandiko na effect zake, yani yale matokeo yake. Yale matokeo tunayapataje? Kwa mfano tunataka tuweke labda kivuli kwenye hii namba, labda tuweke kivuli au tuweke vitu kama hivyo ya. Kwa hiyo ukija hapa kwenye typography, ukibonyeza namna hii, au tuseme tuchukue labda this one. Okay, ukibonyeza namna hii, ukitaka kutengeneza herufi za maandishi kama haya unayoyaona hapa, unakuja kuleta kwenye herufi tu namna hii. Kwa mfano kama hapa nikibonyeza namna hii maandishi yangu yanakuwa yameshabadilika. Okay, yamebadilika mwandiko, lakini na effect pia imekuja. Nikija hapa labda nataka niweke kivuli, nikija kwenye typography hapa, ukija hapa chini kabisa, kuna labda unaweza kuweka reflection kama hivi hapa. Okay, kama hivi ikaonekana kama iko kwenye flow ambayo ina reflex light. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kama imesimama kwenye flow. Then inaweza nikaja hapa nikaja kwenye typography, nikabonyeza shadow. Sawa, nataka nipate background shadow, nikachagua shadow ambayo nayohitaji hapa. Nikichagua shadow namna hiyo, unaona kabisa maandishi yangu yamekuwa kama yako katika 3D, yanakuwa katika 3D dimensions. So yanaonekana kabisa kwamba yako mbele, yani kwamba you can touch it, yani ukapita huko nyuma like so. Au unaweza ukaongeza pia hata hapa, ukija hapa ukaongeza shadow. Okay, nikabonyeza shadow, nikaja hapa kwenye hii hapa. So maneno yako yanakuwa mazuri kabisa. So hii typography and text effects unafanya vitu vingi tu. Unaweza ukafanya text yako glow, yani wake namna hiyo, ukaweka kivuli, ukaweka number style. Okay, 1 2 3. Okay, tabular lining, vitu kama hivyo. But this figures sijui nini, hizi sijawahi hata kutumia by the way. Okay, vitu kama hivi sijawahi hata kutumia. Sijawahi hata kutumia, but this is how it is. Hii ndio jinsi inavyofanya kazi. Okay, outline. Okay, unaweza ka outline. Okay, ukaweka shadow, ukaweka reflection, ukaweka glow effect, vitu kama hivyo. So
Kinachofuatia hapa mbele, hii inaitwa ni text highlight color. Una highlight color, yani kwa mfano kwenye ukiwa na zile vile vimaka peni fulani vile ambavyo unaweza kuona una highlight hata kwenye Biblia, vitu kama hivyo kwenye Biblia, Quran, una highlight au kwenye kitabu chochote ambacho kina point ambazo unazozihitaji, unaweza kuona highlight kwa kalamu, kwa marker pen labda ya njano. Okay, so na huku pia ipo kitu kama hii hapa. Okay, unaweza ka highlight kwa mfano labda tu highlight color, tu highlight hapa kitu, tukibonyeza hapa tukaja kwa highlight, tunaona kabisa tume highlight. Ukihighlight haubadilishi color ya neno, unachola kama kwenye mstari. Kwa hiyo neno linakuwa mbele, color inakuwa nyuma. Yani hiyo ni default jinsi ilivyo. Hauwezi ku highlight alafu neno likawa nyuma alafu nani color ikawa mbele. Kwa hiyo unaweza ka highlight sehemu yoyote tu, ka highlight. Unaweza ka highlight hapa, unakuja hapa unabadilisha color. Okay, una change color. Labda unaweza ka highlight namna hiyo, uka change color, vitu kama hivyo. So just simple way. Okay, kuna word color sasa. Haya maandishi tunabadilishaje color? Haya maandishi kama hapa tulivyoweka nyakala nyekundu. Kuna hii hapa A ina color nyingi hapa. Kuna theme color, kuna standard color, kuna more colors na kuna gradient. You see, kuna more gradient pia. Lakini kwenye old vision za Microsoft Office unaweza kukuta saa nyingine hizi vitu hazipo. So ni just you to upgrade kwenda kwenye Microsoft ambayo ina best vision. Okay, kwa hiyo hapa tukitaka kuchange color kama kawaida, tunatumia vile tu, tunakuja, nimekwambia kwamba hapa tunaweza tuka-access ni sawa sawa na hapo tu. So tunakuja hapa, unabonyeza, then unakuja unachagua color. Ukichagua color ya neno hapa, basi haya maandishi yanabadilika color, na unaweza ukasema una highlight, uka-highlight kwa color ya namna hiyo, ukaona kabisa yamebadilika color. Lakini unaweza ukaja tena uka-highlight hapa na ukasema uende hapa na ukachagua hizi standard color. Okay, ukachagua standard color, au ukaja hapa ukachagua ukaenda ukachagua gradient. Okay, ukienda kwenye gradient, labda tuseme tunataka more gradient. Okay, itakuja hapa chini, tutachagua color kwanza, solid fill. Tutachagua hii, tutaenda kwenye gradient hapa. Umeona hapa kuna text formatting, tunakuja kwenye text. Tunakuja kwenye text, tunaenda kwenye kuchagua color. Hasa hapa kuna preset gradients ambayo tunayoichagua. Ukiangalia hii gradient, yani color huku inakuwa ni nyingi. Kwa mfano ukibonyeza hivi unakuta types of gradients ambazo ukichagua inakuwa. Kwa mfano tukichagua labda hii hapa, kama hii hapa. Okay, tukichagua hii inaitwa radio. So ukija hapa unaweza kuchagua the way itakavyoenda. Kwa mfano tuchukue linear, tuchague linear. Unaona huku maneno yote yamekaa kinani fulani. Okay, yanaenda yanapotea. Kwa hiyo tunaweza tukitaka kuingiza sakala, maana ukiangalia hapo unaona huku yameanza kupotea, huku yanaanza kuonekana. Ni kwa sababu huku ni rangi nyeupe ndio maana hayaonekani. So nikija hapa nikija kwenye gradient hapa, nikimaki hapa. Okay, narudi kwenye gradient, then nakuja hapa ni preset gradient, jinsi gradient itakavyokuwa inaonekana. Hapa ni type of gradient, ni linear. Okay, hapa ni direction ya nani. Sasa tunachagua direction. Kwa mfano direction nataka iwe inaenda juu. Okay, maneno yote yawe yanaonekana kama hivi, afu juu ya kidogo yanapotea. So ukija hapa gradient stops. Kwa hiyo hizi ni color ambazo unaweza kustomize. Kwa mfano hapa kwenye color hapa ninabonyeza namna hiyo. Kwa mfano hivi vijitu hivi ni vya kuweka color. Kwa mfano nabonyeza hapa, nikishabonyeza hapa nakuja hapa kwenye color chini, nachagua color labda niweke nyekundu. Okay, alafu nakuja hapa tena nachagua naweka labda ya blue. Okay, alafu unaanza kurekebisha namna hii. Okay, umeona maandishi yangu yalivyokuwa yeah? Au unaweza nikachagua hapa nikabadilisha preset, nikataka hiyo preset ya namna hii. Umeona? So unaweza ukachagua position ya nani ya color na hivyo vitu. Hivi vijitu ukitaka kutoa na kuongeza, kuongeza unabonyezea hapa. Kukitoa hiki kimoja unakibonyeza hivi, then unakimaliza unabonyeza hapo unakitoa. Okay? Kwa hiyo ukiangalia hapa maandishi yangu nadhani unaona jinsi yalivyokuwa yanavutia, yanavutia.
So hichi kitu unaweza kukifanya kwenye Microsoft Word kwenye kutengeneza gradient, ukatengeneza document yako safi kabisa. Ukija hapo kama haki namna hiyo inarudisha namna hii hapo. Kwa hiyo unaweza kaseti pia transparency, yani transparency inamaanisha kwamba muonekano na kutokuonekana. Ya kwa mfano hapa nikipeleka mpaka 100, unaona kabisa nimepunguza hiyo color kwa sababu hii ndio nimeimaki nyekundu inapungua. Lakini nikimaki hapa nikapunguza pia inapungua. Nikimaki hapa pia nikapunguza kidogo, nadhani unaona inapungua. Kwa hiyo transparency ndio inafanya kazi. Yani transparency ikiwa 0 inamaanisha color inaonekana sana, na transparency ikiwa 100 inamaanisha kwamba inafuta kila kitu. Okay? Kwa hiyo unaweza kubalance humo katikati ili kuweka maneno yako yawe safi kabisa. Hiyo ni jinsi ya kuweza kutengeneza kuna brightness. Okay? Brightness yani ni muonekano mng'aavu na kutokung'aa, brightness. Okay? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Okay. Hiyo ilikuwa ni color ambayo ni font color. Tulikuwa tunaangalia font color na tumeangalia fonts, tumeangalia zote. So the next tutorial tunakwenda kwenye paragraph. Tutaenda kwenye paragraph, tutasoma paragraph. Thank you. My name is CG Richie.